nataka kutoa ilani. Na nyinyi ni watu wa Mungu. Mko na dini, mnaabudu Mwenyezi Mungu na mtanisikia yale naosema. Wale wanataka kufanya tabia ya mashoga na usagaji, mpewe visa na wazungu, muende mkae mpinga. Mimi ninarudia tena na nitapeleka msaada katika bunge. Sisi hatuwezi ishi kama wanyama. Hata wanyama wanaishi vizuri. Biblia na Korani inasema Mwenyezi Mungu aliumba Adamu na kwa lugha ya kimombo Adam and Eve. Iko mahali imeandikwa Adam and Steve. Iko mahali. Iko mahali imeandikwa Eve and Caron. Iko. Hiyo tabia ya ushoga na usagaji, mimi kama mbunge wa Nyali ninasema hatutakubali, come what may. Ya dini, sindio? Wakristo wanaabudu Mungu, sindio? Waislamu wanaabudu Mungu. Hakuna mtu hapa anaabudu kiatu. Biblia imesema hakuna mambo ya Sodom na Gomora. Qur'an imesema hakuna mambo ya Sodom na Gomora. Wewe ni nani utuletee sheria za nchi zako chafu utake kuharibu nchi? Kama ni visa, najua kuna viongozi wanaogopa kuongea. Wanaogopa kuongea eti watanyimwa visa. Mimi nataka kusema visa zenu mnaweza chukua, kwa sababu mimi natafuta visa moja peke yake, ufalme wa mbinguni. Sisi ni wa Afrika. Sisi tuna dini, tuna heshima, tuna utamaduni. Hatutakubali ushoga na usagaji Kenya. Kama mnawapenda sana, wapatieni visa na green card, mupeleke ushoga huko kwenu. Mnanisikia? Mnakubaliana na mimi? Na muhakikisha viongozi wote wanazungumza, si ndio? Yule atakataa kuzungumza tunapiga darubini tujue kama yako na hiyo maneno. Hatutakubali. Mimi niko na watoto, nyinyi mko na watoto. Eti mtoto wako anashikana na dume jingine kama yeye, wanaambiana I love you. Eti msichana wako anashikana na msichana mwingine, wanaambiana I love you. Hiyo ni kutuzuia watoto wakue, kwa sababu wale mandume wawili wakishikana hakuna mtoto. Na hao watu hata washikwe, wafungiwe, wakizaa ndio tutawaachilia. Sema hiyo. Sio nasema wewe ni dume utaoa dume. Tukuweke ndani. Tukwambie tutakuachilia mkizaa. Ukishindwa kuzaa ukae. No, vitu zingine hatukubali. Ndio maana mlitupatia uongozi tusimame na haki. Anasema democracy, democracy my foot. We can never go against the almighty God. Sheria unaweza amend ya Kenya, katiba unaweza badilisha kupitia msukumo wa watu. Hauwezi badilisha hata full stop ama koma katika Biblia au katika Korani. Mungu nimesema hivyo na nitasalia hivyo, upende usipende. Eti jamaa eti mahakama kuu imesema eti mashoga na wasagaji waende wajirejiste na NGO. Mimi mwamelani eti niende nitoe pesa nisaidie mashoga na wasagaji. Mimi nasema hivi. Kama wewe ni shoga au msagaji, mimi sitaki kura yako. Usione tutaogopa ati kwa sababu watapiga kura. Atatuo
tuogope tuseme ati oh hiyo si mambo ya kuzungumzia saa hii, tutaizungumzia saa hii. Na kama wewe ni shoga na nimekuudhi na wewe ni msagaji na nimekuudhi, kana kura yako. Niko na kura ya watu wa maana. Ni lazima tuwe makini na neno la Mungu. Ni lazima tuogope Mungu. Haya mateso tunayopata, njaa, ukame, mifugo inakufa, watu wanakufa, Mungu amekasirika na sisi. Ni lazima tutubu, tuombe Mungu ili Mungu atusamehe na atusikize na atusaidie. Lakini hatuwezi fanya ushoga na usagaji na kuombe Mungu. Unaomba kuungana. Mtanisupport. Mtaniombea Mungu. Mmeamua kama noma iwe? Kama noma iwe? Mmenituma na yodi? Niende kwa bunge? Nipate msaada? Nisaidiane na mbunge ule Kaluma? Tulete sheria? Tuwe sahihi? Tumalize mambo ya mashoga na maseni? Basi, nimeamua mimi ninaenda kazi kesho.